Wapenzi wa Islamu, khutba yetu ni mfululizo wa khutba iliyopita inayotuhimiza kuitambua neema ya Uislamu, kujua kwamba dini hii ndiyo neema kubwa kuliko neema zote. Na ndiyo Allah tabaraka wa taala alipotaja neema kubwa alizomtajia mwanadamu, alizompatia mwanadamu, akaanza na neema ya Uislamu pale alipoitaja kitabu chake, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Allah tabarak wa taala kajisifu kwa sifa ya huruma, kwamba Ar-Rahman, yeye ndiye mwingi wa kurehemu. Imamu Nawawi rahimahullah siku moja alikuwa akisoma Qur'ani akiwafasiria wanafunzi wake. Abu Zakaria Imamu Nawawi, tunajua ni kwa katika wanavioni Allah aliowapa taufiki wakaweza kupata baraka ya elimu. Imamu Nawawi alikufa kwa miaka ya 33, ndani ya miaka 30, hakufikisha 40. Lakini ukiangalia kazi kubwa aliyoifanya katika vitabu alivyoviandika, moja ni sherehe ya Imamu Muslim, Sahih Muslim, katika walioisherehe moja ni Imamu Nawawi. Lakini kwa kabuli Allah aliyompa Imamu Nawawi kwa umri huo mdogo, utakuta hakuna msikiti ila kukiekwa halaka ya kufundisha elimu, basi kitabu chake hakikosekani. Ima kitaanza 40 Nawawi, na ikitoka hapo itakwenda Riyadhus Salihin. Ni vitabu maarufu vinavyofundishwa mpaka leo, na mtu mwenyewe huyo kwa karni ngapi ametangulia, lakini Allah tabarak wa taala akiwakubali waja wake, basi huziendeleza zile athari zao katika ulimwengu. Sasa Imamu Nawawi katika kusomesha siku moja akaisoma aya, nabbi ibadi anni ana ghafurur rahim wa anna adhabi huwa aladhabul alim. Alipofika kwenye aya hii alilia sana. Wanafunzi wakamuuliza baada ya kilio chake, ya Aba Zakaria, mbona umelia sana kwa kuisoma aya hii? Akasema, nimelizwa na huruma za Allah alivyo na huruma kwetu. Alipotaja msamaha na huruma ameifanya ndiyo sifa yake, ana al-ghafurur rahim, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu mimi ndiye mwingi wa kusamehe, mimi ndiye mwingi wa huruma. Kajipa sifa hii, ni sifa yake. Lakini alipotaja adhabu hakusema ana almuadhib, mimi ndiye mwenye kuadhibu. Asema wa anna adhabi, kwamba mimi namiliki adhabu. Hakujisifu yeye ni mwenye kuadhibu, asema mimi naimiliki adhabu. Lakini katika sifa ya rahma na ghufran asema anni ana al-ghafurur rahim, ni kuonyesha kwamba Allah ni mwingi wa huruma kwa waja wake, mpaka akaifanya ndiyo sifa yake. Hutosoma sura ila utatanguliza bismillahir rahmanir rahim. Sifa ya Allah mwingi wa huruma, huruma isiyochagua wote hapa duniani, na huruma maalum kwa wale walokuwa watiifu kwake siku ya Kiyama. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala katika neema alizotuneemesha sisi, kubwa ni neema hii ya Uislamu, kama tulivyotangulia kuisema. Na yatosha kwamba Uislamu ni neema kubwa, na ni neema yake Allah. Kuna viumbe bora ulimwenguni, viumbe bora ulimwenguni walitaka Uislamu wafikie jamaa zao, na haukuwafikia kwa sababu taufiki ni ya nani? Allah. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, yeye ndiye mwenye kuongoza. Ukimwangalia mtume bora katika ulul azmi minar rusul, wale mitume mitano bora, ambaye anaitwa Abul Anbiya, baba wa mitume, Nabii Allah Ibrahim, alimtamania
tamanna neemata alislami li abihi, alitamani babake awe Muislamu, lakini Allah tabaraka wa taala hakumpatia taufiki ya kuwa Muislamu Azar, bali alikuwa ndiye kafiri mkubwa anayempinga mwanawe. Lakini pia ukimwangalia Nabii Allah Nuh, alitamani mtoto wake awe Muislamu mpaka mwisho, hadi ya mwisho. Imeteremka maangamivu, watu wanaangamizwa, bahari inafurika ardhi, maji yanatoka ardhini na mengine yatoka mbinguni yanaangamiza watu. Hakukata tamaa Nuh kwa mwanawe, anaona hivi anaangamia, na bado hakukata tamaa. Mwambie, ya bunayya arkab ma'ana, mwanangu panda angalau kwenye hii mashua. Lakini hakuipata taufiki mtoto wa Nuhu, hakupata Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa juhudi zote, mpaka ami yake anayempenda alomlea kwa huruma yuwakata roho, na mtume yuko kichwani anamwambia, qul la ilaha illa Allah tunjika minan nar, sema ami yangu neno moja tu, la ilaha illa Allah, likuokoe. Allah amwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe si kazi yako ya kumuongoza unayempenda, mimi Allah ndiye ninamuongoza ninayemtaka. Fahal istash'artaha adhima, basi wewe Muislamu, wewe hukuiomba, hakuna alokutakia, hakuna ulimwengu ulokujua utazaliwa nani, lakini umekuja duniani na kalima yako ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inna Allaha dhu fadlin ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la ya'lam. Hakika Allah ni mwingi wa fadhila kwetu sisi, lakini wengi wetu hatujui. Yatosha kwamba Uislamu huu ulitakiwa kwa watu wakubwa na hukuwafikia. Mimi na wewe hahohe twaisema la ilaha illa Allah, fala budda an nahfadha hadhihi an-ni'ma. Ni wajibu wetu kuhifadhi neema hii. Ushahidi wa kuwa hii ni neema, utakuta ulimwengu wote wa upiga vita Uislamu, na ni kawaida, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema lazima ahusudiwe. Aweza mtu kuwa muovu alivyo na ulimwengu haumshughulikii, lakini unaposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ushakuwa kidonda sugu kwa walimwengu. Nikiyazungumza maneno haya, nakumbuka mmoja katika mufakirin, wale wanadamu wenye elimu ya kufikiria sana na wasomi wa Kiamerika, anayejulikana kwa George Saliba. Dr. George Saliba huyu alikuwa ni mwalimu katika vyuo kule Amerika, chuo cha Columbia University iliyoko New York, lakini pia chuo cha California. Ni mwandishi wa vitabu vingi sana, hasa kuhusu Uislamu na maendeleo yake. Huyu bwana anazungumza maneno ambayo yanakuonyesha kwamba Uislamu ni neema, kwa sababu yeyote ambaye ataibeba neema hii, basi katika ulimwengu huu hana salama. Asema, nilikuwa Mkristo kwa sababu nimezaliwa Lebanoni nikiwa Mkristo, familia yangu. Nikasoma mpaka nikafikia daraja ya kuchukua PhD. Lakini nilikuwa na swali langu la kukariri makanisani, kuwauliza viongozi wakuu wa makanisa, inawezekanaje Mungu muumba wa viumbe vyote kajiingiza katika mwili wa mtu, kisha kakubali yule mtu auawe, Mungu akauawa na aliowaumba? Ikiwa twadai Yesu ni Mungu, iliwezekanaje huyu Mungu akauawa na waliomuumba wakamsulubu, wakamuua? Asema swali hili kila nikiliuliza lilikuwa ni tatizo. Naambiwa hiyo ni siri, huwezi kuifahamu kama wewe. Na hii ndiyo lugha ya yeyote anayetaka kuchanganya. Hata huku upande wetu waweza kuambiwa maneno, ukiangalia logic hayakubali.
ukasema itawezekana. Waambie hiyo ni ya watu wakubwa, si wewe. Wewe huwezi kuelewa bwana, hayo ni mambo makubwa. Ulul asrar, wenye siri zao. Hakuna siri katika kumjua Allah. Kwa hivyo asema, ikafika mahali kwa mijadala yangu mingi nikapata kujua hii si dini. Nilichoamua nikawa mulhid, ikawa napinga kamwe kama kuna Mungu au kuna dini. Kwa miaka 20 nikawa mimi hupinga mambo ya dini. Lakini asema kwa miaka hiyo 25, kwa miaka hiyo 25 hakuna aliyekereka, bali niliambiwa, kila anayeambiwa huyu fulani siku hizi akataa kwamba kuna Ukristo, kuna dini, kuna Mungu, wanasema ni uhuru wake. Kwa miaka 25 naambiwa ni uhuru wangu kudai hakuna Mungu, kudai. Asema baada ya miaka 25, siku moja natembea kwenye mtaa mmoja ndani ya Amerika, nikajishtukia nasikia sauti ya msikiti, adhani, siku ya Ijumaa. Nikaingia. Nilipoingia, kitu cha kwanza niliona watu wote wamekaa chini, wote. Sijamuona kiongozi kwamba amewekewa kuna watu wana high table wala nini, wote wamekaa kwenye carpet. Asema hili kwanza likaniuliza, yani huu msikiti hakuna mtu bora, watu wote wako sawa. Alafu katika kusonga nikaona matajiri ninaowajua, wasomi ninaowajua, maprofesa wamekaa safu moja na watu wasiotambulika, maskini na tajiri wamekaa pamoja, msomi na asokuwa msomi. Nikasema hapa, moyo ukakaanza kushtuka, mbona hapa ni kwengine si kama kule nilipotoka. Asema baada ya ile sala nikajisikia hapa nimefika, kweli kuna uwezekano hapa kuna Mungu. Na hapo ndio nikaanza kuwa Muislamu. Nikavisoma vitabu vya Uislamu, nikaisoma Qur'ani, nikazisoma hadithi, nikawa Muislamu wa kweli, nikatemka shahada. Katika uchunguzi wangu wa kuisoma dini, nimeandika vitabu vingi vya kuonyesha ukweli wa Uislamu. Hapo nilipigwa vita sana. Kwa nini nimekuwa Muislamu? Nikawa najibu, jamani, uhuru wangu. Amerika twaishi na uhuru. Niliposema hakuna Mungu, mliniambia ni uhuru wako. Leo nikikubali kuna Mungu, hivi ndio uhuru? Sina tena. Mahalu shahidi ninapokusudia ni kwamba Uislamu ni neema. Kwa kuwa ni neema, wakati wote utakuwa na mapambano, wakati wote utakuwa na ugomvi, kila na uchukivu, kwa sababu ni tabia, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila neema inahusudiwa. Wajibu wako kama Muislamu ni kujijua kwamba hii dini hii niliyoipata ni neema ya Allah tabarak wa taala, na nastahiki kwa neema kuishukuru. La in shakartum la azidannakum, kiasi mtakavyoshukuru neema za Allah ndivyo Allah anavyosema, itaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kila mkishukuru nitawazidishia neema yangu. Lakini ni juu ya wajibu wa neema hii al-iltizamu bi usuli din, kujilazimisha na ile misingi ya dini, kwa maana aqida ya tauhid. Usije kuwa ni wewe ni Muislamu unamwabudu Allah, lakini pamoja na Allah kuna watu wengine wamekuwa karibu naye. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allah. Angalia, Allah asema usilinganie, usiombe pamoja. Kuna shetani huwadanganya wengi, hukwambia huwezi kuwa mushrik. Wewe ukiwa unasema la ilaha illallah unaweza kuwa mushrik pale utakaposifanya ibada za Allah ukamwingiza na mwingine. Allah amekimbiza jambo hilo, halitaki kabisa. Ndio utakuta hata maswali alokuwa akiulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiulizwa swali Allah alikuwa akimwambia, waambie yasalunaka anil anfali qul hiya mawaqitu linnas, yasalunaka anil yatama qul yasalunaka anil haidhi qul. Kila ikija swali kuulizwa Mtume, Allah anamwambia waambie. Lakini lilipokuja swali la tauhidi kuhusu yeye, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni
qarib. Wakikuuliza kuhusu mimi, hakuna qul, kuonyesha hakuna wasita katika kumwabudu Allah. Unapomwabudu Allah, man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Pale katika kumwabudu usishirikishe mtu mwingine. Hii ndiyo tauhid, na hii ndiyo tofauti ya wanadamu wote au walimwengu wote baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hakuna tofauti katika kukubali Mungu. Wote ulimwenguni waamini kuna Mungu. Allah asema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza ni nani aliumba mbingu na ardhi, hata wale kina Abu Jahl wanasema ni nani? Allah. Lakini tofauti, aja'ala al-alihata ilahan wahida. Tofauti iko katika pale kumwabudu Allah, kumweka na huyu ni msaidizi wake, huyu ana cheo, huyu atatusikiliza, huyu atatukaribisha na Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hatuabudu hao wengine, hapana. Sisi tumwabudu Allah, lakini hawa ni mawalii, watatukaribisha kwa nani? Huo ndio ushirikina, kumweka mwingine katika kumwabudu Allah. Allah katika ibada zake ilahan wahida, fa'budillaha mukhlisan lahu ddin, ala lillahi ddinul khalis. Mwabudu peke yake, mtakasie dini, hataki dini yenye ushirika wa mwingine ndani yake. Huku ndiyo kuishukuru neema hii ya Uislamu, bal vile vile wa shukrullahi alaiha bilqalbi wal lisan, na kumshukuru Allah kwa ndimi zetu na ulimi na mioyo yetu. Tuwe tayari mioyo yetu kumkubali Allah tabaraka wa taala, na ndimi zetu vile vile zinamshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah sema, fashkuruni ashkurukum wadhkuruni adhkurukum. Allah anaposema fashkuruni ashkurukum ala takfurun, ni shukuruni mimi, kwa maana kwa ndimi zetu tuseme alhamdulillah, kwa mioyo yetu tukubali neema za Allah tabaraka wa taala. Lakini fadhkuruni adhkurukum, munitaje mimi na mimi nitawataja. Lakini utakapomsahau Allah na Allah tabaraka wa taala, wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Mukimsahau Allah licha yeye, hata nafsi zenu mutajisahau, na ndipo pale mtakayoyafanya mabaya ambayo yatawarudia wenyewe. Katika kuhifadhi neema hii vile vile ni pale tutakuwa tayari al-amalu bil faraidh, kuzifanya zile faradhi zote. Faradhi ni yale mambo ulolazimishwa. Umelazimishwa kuswali swala 5, ni lazima, kama kweli wewe unatambua Uislamu ni neema, basi uziswali hizi swala 5, kwa sababu hakuna kitu kinachomkasirisha Allah kama mwanadamu kiumbe kuacha kuswali. Jamani, sheitan alifukuzwa peponi na akapewa laana kwa sababu ameamrishwa kumsujudia Adam na hakusujudu. Allah akamfukuza katika rehema yake. Amekataa amri ya kusujudu, pamoja kuwa aliambiwa usjudu li Adam, lakini kwa kukataa kusujudu alipotezwa katika rehema ya Allah, akaekwa mbali. Je, wewe ukikataa kumsujudia mwenyewe? Ikiwa aliacha kumsujudia Adam, lakini kwa kuwa alikataa amri ya Allah amefukuzwa na rehema. Wewe ukikataa kumsujudia yeye Allah, utakuwa karibu vipi na Allah? Ndio akwambia wasjud aqtarib, sujudu ili uwe karibu na Allah. Ni katika mambo ambayo ni ya faradhi, ni ya lazima kuyafanya, kule kusimamisha swala, kule kutoa zaka katika mali yako, si jambo la khiari, ni lazima. Na ndiyo Uislamu. Nyumba ikikosa pila itaporomoka, na ukiziacha hizi arkanul Islam, nyumba hii ya Uislamu kwako haitoweza kubaki salama. Lakini vile vile kufunga
Ni vile vile kwenda haji kwa mwenye uwezo, lazima aende. Na ndio Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, mtu mwenye uwezo wa kwenda haji kwa miaka 5 mali yanayo na asiende haji kwa miaka 5, lau atakufa mtu huyu wafa Myahudi au Mnasara. Wewe una uwezo wa kwenda haji, umefikisha, una mali kiasi ya laki zako 5 6, lakini ukasema mimi kuna gari ndio na target, nikishaipata nataka nijenge nyumba ya aina fulani. Ikaja mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, ukafia hapo, wewe ni Myahudi au wafa Mnasara, Mkristo, kwa sababu umeivunja nguzo, na nguzo ikivunjika pila, basi nyumba ile inaporomoka, haiwezi kusimama. Lazima ni katika mambo ambayo ni lazima katika sisi, al-amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ni jambo liwepo katika maisha. Leo ndilo jambo ambalo limeingia katika maisha yetu, kwamba tuna uhuru wa kila mtu kufanya tunavyotaka. La, hakuna uhuru. Patakapopatikana watu wafanya maovu, jamani, Nabii Allah Musa katika maisha yake kulitokea ukame wa hali ya juu, mpaka akakusanya watu wake kwenda kuomba mvua, kufanya salatul istisqa. Musa ambaye alikuwa akizungumza na Allah direct, kila akiomba jambo la mvua haiji, Allah tabarak wa taala akamletea wahi akamwambia, katika watu wako hao walokuja kuomba mvua kuna bwana mmoja yuaniasi mimi, kwa hivyo mpaka huyo atubie, asipotubia haiwezi kushuka mvua. Musa alipata taabu, kwa sababu ni mara ya kwanza amuomba Allah na dua yake haikubaliwi. Musa akatangaza, yule bwana kweli yupo pale. Ikafika mahali Musa yuwatangaza, jamani, kuna mtu anamuasi Allah, atoke hapa, tutakufa na kiu na njaa kwa sababu ya mtu mmoja tu. Jamani, leo sisi wanaoasi ni wangapi? Ni wangapi wanaomuasi Allah tabaraka? Wataka wengine ndani ya Waislamu matariku sala ni wangapi? Natoka nao maskani, twazungumza nao, twafanya na kila mmoja ana uhuru wake. Hili la angamiza, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa. Allah asema iogopeni adhabu ambao haitawafika wale wanaofanya udhalimu peke yake, inapokuja itachanganya wote. Huyu mmoja akataza mvua isinyeshe. Yule bwana ikafika mahali akasema, hapa amri nyingine itabidi Musa aanze kunitaja jina mimi, na watu nitakapotajwa kwa hasira zao watanimaliza. Yeye mwenyewe pale akaangusha macho yake, akafanya toba, akalia na moyo wake na Mola wake, kuleta istighfar. Baada ya istighfari yake mvua ikamiminika. Musa akamrudia Mola wake, akamwambia Allahumma, bado hajajitokeza, mbona mvua imenyesha? Akamwambia kesha tubia. Musa alikuwa kalimullah, akizungumza direct. Akamwambia Allah, hebu nijulishe na mimi, ni nani huyo alofanya toba kwa siri mpaka ukaipokea? Akamwambia Musa, mtume wangu ameweza kuniasi kwa siri, sikuweza kumfedhehe, itakuwa ametubia nimfedheheshe? Angalia somo pale Imamu Nawawi alipolia kwa Allah aliposema ana al-ghafurur rahim, mwingi wa huruma na waumini wake. Allah amwambia huyo alikuwa kiniasi miaka yote 40 na mimi sikumfedhehe, leo ametubia ndio mimi nimfedhehe? Wewe watamani upate kosa la mwenzako ulitangaza. Unayo habari leo? Ameazirika jamaa, mimi najua kitambo, mimi nasikia mwamsifu nini, na lolote. Ushapata storytelling. Allah mwenye kuasiwa, madamu ametubia, mimi siwezi, nilimstiri wakati akifanya dhambi, siwezi kumfedhehe wakati amefanya toba.
Sasa jamani, huyu ni mtu mmoja. Leo jamii yetu ni wangapi wanawasi? Tusitosheke sisi kuasi, na leo tumeona kwamba maasia yafanywa dhahiri katika dhambi ambazo Allah tabarak wa taala asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahirun, umma wangu wote unasameheka isipokuwa wale wenye kufanya dhambi ya kuzitangaza. Dhambi mtu akaifanya kwa kuitangaza, mimi nafanya hii dhambi, hii haipati msamaha. Leo ndiyo dhambi tunaoletewa katika miji yetu, ndiyo dhambi ambayo inaotangazwa katika miji yetu. Tulizungumza khutba iliyopita ukorofi uliofanyika katika mwezi uliopita, lakini au mwezi tuliokuwa naye wiki moja nyuma au mbili. Leo ukorofi huu unatangazwa ulimwenguni kwamba waturudia tena hapa Malindi tarehe 7 na tarehe 8, tena waletwa mara 10 ya vile ulivyokuweko. Wenyewe wanasema tikiti walikuwa wametangaza ticket ni 1500, lakini kulingana na watu wamevozikubali zinavyokatwa kwa wingi, labda watashindwa kukontroli wingi wa watu, wameifanya double, sasa ni 3000. Na wanasema ikifika Jumapili kama wingi ni vile unavyoendelea wa watu kukata tikiti hii, itakwenda 6000, ili wenyewe wenye kutafuta pesa wanaziona pesa hizi zimekuwa nyingi sana, wataka kuzipunguza. Na si wengine, ni ndugu zetu, ni watoto wetu. Mashule yamefungwa leo, kila sehemu watamiminika katika uchafu huu. Musa, mtu mmoja aliyeasi, ikawa ni sababu ya kukosekana mvua. Je, watu hawa watakaokuja kipindi kiliokuja pita, waambiwa ni watu 15,000 ndio walokuwa wageni wa uchafu huu. Sasa fikiria mara hii watakuwa ni wangapi? Kwa kuonekana kunyamaza kwetu limepokelewa na ulimwengu, si la Afrika Mashariki tena. Mwimbaji atatoka sijui Italia au wapi, ndiye atakuja hapa maarufu ili watu wazidi. Jamani, haya yaja kutumaliza. Haya ni katika hasira za Allah tabarak wa taala, ni katika hasira za Allah tabarak wa taala, ambao kila tukisali tumwambia Allah, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghlubi alayhim. Mola, tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, si njia ya wale uliowakasirikia. Leo imekuwa mji wetu ndio mvuto wa hasira za ulimwengu. Kila muovu ulimwenguni waja hapa. Ni haki ya kujiuliza, nini tunastahiki kufanya? Nini tunastahiki sauti zetu zizungumze ili kujitoa katika uchafu kama huu? Leo serikali zetu zinajigamba kwamba ziko tayari kupambana na magunzi, wahuni, kwa sababu waharibu biashara za watu. Sisi twasema magunzi kwetu ndio hawa, kwa sababu watuharibia baraka za Allah. Hawa ndio wahuni ambao wanaharibu baraka za Allah katika miji yetu. Kama serikali za kimbia hasara, hii ndio hasara ambao wanastahiki nchi iweze kuikimbia. Na mahalu shahidi ni kwamba si Waislamu wanaolalamika na hili, bali hata wasokuwa Waislamu wametangulia kulalamika, kwa sababu ni uovu unaofanyika ambao hauna kifani uovu wake. Wapenzi waumini, ni katika kuzihifadhi neema za Allah tabarak wa taala pale tutakuwa na misimamo ya kuitambua dini yetu na kuwa na yakini na sharia yetu na kuisoma dini hii. Kipindi hiki ambacho mashule yamefungwa, wazazi wawe tayari kusimama na viongozi au walimu wa dini, kuwe na vipindi vya watoto hawa wetu wawe watakuwa wakifundishwa dini yao, wakipewa misingi ya dini yao. Misikiti ifanye kazi, iwe wazi ya kuweka halaka, angalau kuwe na crash program mpaka shule ikifunguliwa,
mtoto yule ameweza kuwa na imani, amejengeka imani yake. Na kwa nini tusiwe na wasiwasi na imani zetu, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zake, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ikiwa mtume ambaye ndiye anayetufundisha imani na alikuwa wakati wote akimwomba Allah aipe thabati dini yake kwenye moyo wake, tuna haki ya kujua kwamba isiwe ni likizo itakaokuwa ni starehe kwa watoto wetu, lakini haina faida. Tumelia wakati wa mashule yamechukua nafasi kubwa, lakini wakati huu shule zimefungwa, basi tuonyesheni ukweli wa imani zetu. Angalau misikiti ijitolee, angalau mitaa ijitolee kuwadhibiti watoto japo kwa masaa mawili kwa siku, wawe watapata kukumbushwa kuhusu imani yao. Ni wakati ambao ni muhimu kwa wale Allah aliyewaruzuku wawe tayari kusimama na maduat katika kupanga program tofauti tofauti. Kutakuwa na mukhayamat ambazo zitakuwa zikichukua vijana wakiweza kulelewa kidini, kutakuwa na dawa, kutakuwa na nini. Ni lazima hii dini Allah asema inunuliwe kwa mambo mawili. Inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah amenunua kwa waumini wao, kwa waumini wake mambo mawili, amwalahum wa anfusahum, mali na nafsi. Mwenye elimu awe tayari kutoa elimu yake, mwenye mali awe tayari kutoa mali yake, ili dini hii iweze kusimama. Ni katika mambo ya lazima kujifundisha dini kama hii ili kuwa na thabati. Ni katika mambo ya lazima kuwa na marafiki wazuri. Kila kijana ajijue ni kipindi ambacho anastahiki achague nani atakuwa rafiki yake, kwa sababu wakati wote almar'u ala dini khalili, mtu yuko kwenye dini ya rafiki yake. Umerudi shule ukamchagua rafiki ambaye hako katika mstari wa imani, hako katika mstari wa watiifu wa wazazi, bila shaka na wewe utakwenda na maji. Lazima ujue nani anastahiki kuwa rafiki yako ili aweze kukuweka katika sehemu nzuri. Katika kilio cha watu wa motoni, watalia ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh hadan wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Atalia mwanadamu akisema, natamani sikumfanya fulani kuwa rafiki yangu, huyo amenipoteza na uongofu wa Allah baada ya kunijia. Na shetani wakati wote ni mwenye kumdhalilisha na kumteza mwanadamu. Namuomba Allah tabarak wa taala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula atutenge na kila shari, atuepushie kila balaya, awaangamize waovu, atutunzie wazuri wetu. Allah atuhifadhi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Wapenzi waumini, shari hizi utakuta zinatiliwa nguvu sana na walioko nje. Na kwa nini wakatamani miji yetu? Kwa sababu wao kwa kukosa imani hakuna vidhibiti mwendo katika tabia zao. Lakini Uislamu ni mambo mawili, ni ibada nzuri na tabia nzuri. Na ndio utakuta katika zile sifa njema zipo katika miji yetu tunavyoiona ni miharibifu. Leo ukiangalia statistics zinaonyesha katika uchafu unaoendelea wa tendo hili la ukhanithi, unaongoza kwanza ni kaunti ya Nairobi.
inafuatiwa na Kiambu, inafuatiwa na Kisumu. Zile bora ni hizi 3, na hawa ndio wengi watakuwa katika miji yetu. Leo nimewahi kuona makala au klipu wanazungumza Waislamu wa Malindi, kuanzia lilipotokea tukio lile tayari kuna mabadiliko ya mavazi ya watoto wa kike katika mitaa. Wanajaribu kuiga kama wale walivyokuwa kitembea uchi. Leo tayari imeanza hiyo, na hawa mashoga wakiwa wengi, wanavyokuja kwa wingi, ndio watatuambukiza mambo kama haya, kwa sababu tumesema Uislamu ni neema na kila neema inahusudiwa. Kwa kuwa wao ni wachafu, wanautamani wao, matusi yao sijui mkosti watu, nenda huko, ndio kwenye tabia hizo, lakini ni kutuambukiza tusilokuwa nalo. Wenyewe wanaeleza kwamba wanaoongoza ni wao kwa uchafu huu, na ndio wanaona si chochote kuleta kwetu. Ni lazima kila mmoja asimame, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Tusimame imara na watoto wetu wasiweze kushuhudia machafu kama haya, kwa sababu adwal balidi liljalidi saria. Wakati wote mchafu kumwambukiza msafi ni haraka. Mtaona ni kitu kimekuja siku 2 3, lakini athari yake itaendelea. Ni wajibu kila mmoja kwanza aanze nyumbani kwake, ahakikishe maisha ya nyumba yake yatakwenda kiimani na hatokubalia uchafu wote utakayeepuka imani. Na wewe kijana wa Kiislamu, jua lengo lako kwamba mimi ni nani. Wewe ni mtu ambaye nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Sisi Allah katutukuza kwa Uislamu. Famabtaghaina al-izzata min ghairi adhallana Allah. Ukitaka kutafuta umaarufu kwa upande wa pili, utadhalilika, hutokuwa. As'alullaha tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yardah. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat وحب المساكين وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.